Bwana, karibu tena. Ninaitwa Motoka. Kwenye tutorial tutaenda kuangalia ni jinsi gani unaweza kudesign kitu kama hiki kizuri cha kupendeza. Ni jinsi gani inakuwa, basi fuatana nami hadi mwisho wa tutorial hii. Ila ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, usisahau kusubscribe kwa ajili ya kuzidi kupata content mbalimbali zinazohusiana na graphic design mara ninapokuwa nikiupload video zangu. Basi fuatana nami hadi mwisho wa tutorial. Ukishafungua Photoshop, utakachokifanya njoo drag picha yako ambayo unatamani kutumia. Nikisha drag kama hivi, nitakachokifanya nitazima kwanza hii layer, ninataka ni achieve selection kwenye hii picha. Kwa hiyo nitakuja nitaiclick kama hivi, alafu nitakuja kwenye selection. Nikija kwenye selection nitaklik kwenye select subject. Artificial intelligence ya Photoshop inaitwa Adobe Sense, itasense kama hivi alafu itaniselectia. Nikimaliza nitakuja nitakliki kwenye select. Nikisha select hii button nitakuja nitapiga hapa select and mask. Nikisha select and mask nitakuja nitachagua hapa brush. Ninataka ni achieve kwenye hapa nywele ili tupate kitu kizuri. Kwa hiyo nitakachokuja kukifanya nitakuja nitashade huku kwa nyuma ya nywele kama hivi. Hapo unaweza ukaja uka adjust size ya brush yako. Sawa, kwangu mimi ni genuine. Nitakuja nitaclick kama hivi kwenye nywele kama hivi. Unafanya tu taratibu ili uachieve ambacho umetarget kukifanya kizuri cha kupendeza. Kwa hiyo do it diligently. Unakifanya tu kizuri. Nikishamaliza kama hivi nitakuja pia nita adjust kwenye themes. Nitakuja nitaweka about 3, about 4. Nikishamaliza kama hapo nitakuja nitasema okay. Kwa hiyo tayari selection yangu hapa nishafanya. Nitakachokuja kukifanya mimi nitapiga tu Ctrl J. Alafu nikishapiga Ctrl J hapa nitakuja nita switch off and then ninakuwa na PNG yangu kama hivi. Nitakachokifanya kwenye hii PNG nitakuja nitaweka hadi hapo, nitakuja kwenye back layer, alafu nitakuja click hapa, nitachagua solid layer. Nikishachagua solid layer, color yangu nitakuja assign ambayo inafanana na mkoti wake kama hivi, alafu nitapiga okay. Nikishapiga okay kwenye hiki nitakuja modify layer yangu ya background. Kwa nitakachokifanya nitakuja kwenye kitu kinaitwa filter. Nikija kwenye filter nitakuja kwenye kitu kinaitwa nitachagua hapa kwenye noise, alafu nitakuja nita add noise kidogo kama hivi. Kwangu hiyo ni genuine ya 33.33 ni nzuri. Alafu nitakuja pia kwenye hiyo filter nitakuja nita add kitu kinaitwa blur. Nikija kwenye blur nitachagua kwenye Gaussian blur kama hivi, alafu mimi hapo kwangu ni genuine hiyo 1.9, nita click okay. Nikishamaliza hapo nitakachokuja kukifanya sasa kwenye background nimefikia hapo, nitarudi kwenye PNG yangu. Kwenye PNG nitakachokuja kukifanya nitakuja nitabofya mahali hapa, alafu nitakuja kwenye kuifanya black, nitachoose black and white. Kwa hiyo utaona moja kwa moja imeturn into black and white. Sasa mimi sitaki affect kila layer ambayo ipo, maana effect ipo kwa juu. Nitakachokuja kukifanya nitakliki kwenye hii button ili ku create clipping and mask kwenye hiyo kitu tu, kwamba effect picha yangu basi. Nikisha click kama hapo imeaffect tu picha yangu kama hivyo, nitakachokuja kukifanya kwenye picha yangu nitakuja nita adjust katika maeneo hayo hapo vizuri. Zeni nitakachokuja kukifanya nitakuja pia nita click nyuma ya picha, nita add new layer. Nikisha add new layer kama hivi nitakuja nitachagua rangi. Kwangu mimi nataka nitumie hii rangi, na unaweza kukopi hizo kodi ambazo unaziona hapo. Nita click okay. Nitakachokuja kukifanya nita click kwenye brush, alafu hii brush yangu nitakuja nitachagua hii brush, alafu nitakuja nita add size kwa extent hii hapa. Njoo ni add tena vizuri. Kwangu hii ni genuine. Kwa hiyo nitakachokuja kukifanya kwenye hiyo layer nitakuja nita add brush. Sasa opacity mimi hapa nimeset 12. Yes, unaweza kaongeza just opacity, ila mimi nimeona nichague hiyo 12, alafu nita click format posting,
hadi pale utakapokuwa umeridhika kwamba hii ndo desired effect ambayo mimi nilitamani kuipata. Kwa nikisha add kwenye kamwanga kama hapo hivi, nitakuja nita click hapa, alafu ile yangu nitakuja nita choose from normal, alafu nitakuja nitaweka kwenye kitu kinaitwa screen. Nitachagua screen kama hivyo. Kwa nikishaiwekea screen kama hivyo, sasa nimemaliza kwenye modo yangu. Nitakachokifanya nitakuja nita choose hii effect, alafu nitakuja nita choose pia na hii image yangu. Nitakachokifanya nita create Ctrl J group. Nikisha group kama hivyo, ninaweza nikainame kama picha yangu. Nikishaiandika kama picha yangu, nitakachokifanya nita right click tena kwenye hii group ya picha yangu, alafu nitakuja nita convert to a smart object. And then hizi hapa za nyuma yangu nitakuja pia nitafanya grouping kama hivi, nitapiga Ctrl J kama hivi, alafu nitakuja nitasema background 1. Background 1 kama hivyo vizuri. Kwa hiyo kuna hii locked, alafu kuna hii ambayo iko locked pia. Kwa hiyo nitakachokifanya kwenye hii nyingine, nitakuja sasa nita add text, nitakuja nita click hivi, jina nitaandika kwa capital letter, nitaandika Mon. Yes. Moni. Nikishaandika Moni kwenye font yangu, nitakuja nita choose hiyo Popion, lakini nitakuja nita choose black. Nikisha choose black kama hivi, acha ni badili front, acha nitumie Lemon Milk, nitakuja nita choose kwenye kitu kinaitwa bold. Alafu nitakuja nita add size lionekane kubwa kama hivi, alafu nita click okay. Likishaonekana kubwa kama hivi, alafu nitakuja nita rotate, Ctrl Z, nitakuja Ctrl Z iode vizuri. Ikisha kuletea kwa kasaini, ndipo unaweza ukarotate kama hivi. Kwa hiyo nikisha rotate hadi kwa kiwango hicho hapo, nitakuja mimi nita position hapa. Nikisha position hapa, nitakuja nitashika shift, nitaiongeza ukubwa kidogo to a little bit, alafu nitakuja nitaiposition mahali hapa vizuri. Kwangu hapo ni genuine. Nikisha position kwenye mahali kama hapo, nitakachokuja kukifanya mimi nitakuja kwenye hii mode, nitafanya kitu kinaitwa Ctrl J kuduplicate layer. Nikisha duplicate, nitaiweka juu ya text, alafu nitaizima kidogo for moment. Nitarudi kwenye text yangu, nitarudi kwenye image ya chini yangu. Nitakachokifanya nitakuja nita add layer mask. And then baada ya kuadd layer mask, nitarudi kwenye text yangu hii ya juu. Nitakachokifanya nita right click, alafu nitakuja nita choose kitu kinaitwa select pixel. Nikisha select pixel, nitakuja nita invert selection kwa kupiga Ctrl I, au njoo kwenye selection hapo juu, alafu njoo kwenye kitu kinaitwa invert selection. Nikisha invert selection, nitarudi kwenye layer mask, make sure hapo kinasomeka black and white. Then nitakachokuja kukifanya, nitakuja kwenye brush, na brush tayari hapo ina 12, mimi nitaweka just 100 kama hivyo, alafu nitakuja nitaipunguza size hadi kiwango hicho, alafu nitakuja nitaanza kufuta kwenye hivi vitu. Acha niongeze size kidogo ku speed up, alafu nitakuja nitatumia hiyo nanili, alafu nikishatumia hiyo, nitakuja sasa nitaanza kufuta. Nitafuta kwenye hizi weusi wote humu hivi kwenye hii miduara, alafu ili kupata matokeo mazuri, njoo ubofye hapa, alafu shikilia shift, njoo ubofye hadi point nyingine ambayo na desire. Yes, mimi kwangu hapo ni genuine. Alafu nitakuja sasa nitafuta huku nyuma kote huku, nitaondoa kila kitu hiki, nitaondoa hivi vitu, nitaviondoa kama hivi, nitakuja hapa kwa chini pia nitaondoa. Sasa ukishafikia hizo level huku kwa nyuma, mfano hapa kwenye nywele, njoo ufanye kupunguza opacity ya brush yako, njoo upunguze hata 17, alafu anza kufuta kama hivi. Nataka tu tupate matokeo mazuri ya kile kitu ambacho tuna desire kuja kukipata.
Yes, unaweza ukafuta kwa namna hiyo, ukafuta hivi. Alafu hata huku kwa chini pia ukaja ukafuta kwenye easy margin, ukafuta kwenye easy margin, ukafuta kwenye easy margins kama hivi. Ukishafuta kama hivi na umelizika na jinsi ulivyofuta, unaweza ukaja ukapiga Control D kwenye kudeselect. Kwa hiyo nitakuja nitaactivate, nitaiwasha ile yangu ya juu, na nitakacho kuja kufanya nita right click ili kutengeneza clipping and mask kwenye hiyo layer. Kisha tengeneza clipping and mask kama hivi, nitarudi tena kwenye text yangu, alafu nita right click, nitakuja kwenye blending option, nikija kwenye blending option nitakuja kwenye stroke, alafu nita add stroke hii hapo. Hii hapo ipo 9, kwangu ni joining, unaweza kaongeza au ukapunguza. Alafu nitakuja nita add brave and emboss to a little bit kuleta kamngao fulani kama hako, alafu nita add na shadow kidogo, alafu nitakuja nita click okay. Wow. Kwa hiyo utaona matokeo ambayo yameanza kutokea sasa kwenye kazi yetu inakuwa ni kama hivyo. Nitakacho kuja kukifanya kwenye hii, nitakuja nita add some text. Hii leo unaweza ukailock for a moment, alafu nikija kwenye hii text nitakuja nitasema nitaandika neno welcome to. Nitakuja nita click Control A kuyachagua kama hivyo yote. Nitakuja nitayapunguza ukubwa. Nikishapunguza ukubwa kwa hiyo level, nitakuja nita click hapo hivi, alafu nitakuja welcome, alafu hapa nitakuja nita duplicate, nitashika art hiyo layer nita drag kwa chini, alafu nitakuja nitaandika a giant designer. Nitaandika kitu kinaitwa giant designer. Kwa welcome to a giant designer, nitakuja nita change color hii hapa, nita assign a white color kama hivyo. Wow, vizuri. Nikishamaliza hapo nitakuja nita add tena layer kingine kama hivi, nitakuja nitachagua rectangular tu, nitakuja nita add kama hivyo kishape. Nikisha add kishape kama hivyo, nitakuja sasa hiki kishape nitakisogeza juu kidogo kama hivyo. Nikishaweka hivyo, acha nikapunguza ukubwa, nitakizoom kama hivi, alafu nitakuja nitashika hii point, nitakidrag kama hivyo, nitakuja nitaweka kama hapo vizuri. Nikishamaliza hapo, nitakachokuja kukifanya nitakuja kwenye kurore ipsum. Nataka nichukue tu maelezo kidogo niyaweke mahali hapo. Nitakuja nitakopi hata hicho kitext. Nikisha copy kama hivyo, nitarudi tena kwenye Photoshop yangu. Nitakuja nitaclick kama hivi, alafu font nitakuja nitachange, nitaweza kutumia Popion kama hivyo, alafu nitakuja nitapiga Control V, nitakuja nitayamaki yote, alafu kwenye body mimi nitakuja nitasema acha iwe regular, alafu regular nitakuja nitapunguza size, nitaishia kwenye hiyo size, color nitaiacha hiyo white, nitakuja nitaclick okay, and then nitakuja kwenye kuyashusha kwa chini kama hivi. Wow, nitayashusha kwa chini, alafu nitakuja nitayamaki yote tena, alafu nitarudi kwenye character kama hivi, nitakuja kwenye button nitayasogeza juu kidogo kama hivyo. Click okay. Wow, utu ni tumaelezo kidogo ambacho tunaweza uka-add kwenye nani design yako. Nikishamaliza hapo, nitakachokuja kukifanya nitachukua hii, alafu nitakuja nitashika art ili kuiduplicate kama hivi, nitaiweka mahali hapo, alafu nitakuja pia nitashika art, nitaiduplicate hadi mahali hapo, nitashika tena art, nitaiduplicate hadi mahali hapo. Nitakachofuja nitakuja nitafanya hivi, nita add tu kitu kama hicho. Wow, nikishamaliza kama hivyo, nitashika tena art, nitakuja nitaidragi kwenye upande mwingine wa huko kama hivi. Wow, from there basi unakuwa umepata kitu kizuri kama hivi. Unaweza ukaja ukaadi kitu kingine
nika drag kama hii hapa, nikasema acha tuandike heart. Heart. Afu nitakuja nitaimark kama hivi. Kwa hiyo unaongeza content ambazo wewe mwenyewe unaona zitakuwa ni genuine. Kwa mfano mimi nimeweka hivyo, nitakuja nitaandika hicho kitu art. Kwa hiyo naweza nikasema art. Kwa nikishaandika hilo neno art, nitaadi pia email yangu. Kwa hiyo nitaweza kuandika art, nikaja nikaandika kwenye joktan@gmail.com. Yes. Alafu nitakuja nitaimaki hapa isikae regular, ila ije ikae medium italic kama hivyo. Medium, nataka hii medium italic kana vile imepinda. Alafu nitakuja kwenye nanili, nitachoose this color, click okay kama hivi. Alafu hapa kwenye art nitaongeza art by nitakuja nitaiongeza pia kwa ukubwa kidogo kutoka 53 56. Nitakuja click hapo, nitakuja arrange kama hivi kuleta muonekano mzuri. Kwa kufikia hapa tunakuwa tumepata artwork kama hivyo. Kama kuna kitu umejifunza kizuri ambacho tumekuzidishia maarifa kwenye upande wa graphics, basi usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili tuzidi kujifunza maarifa mbalimbali kuhusiana na graphics. Naitwa Motoka, tukutane kwa wakati mwingine.